Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kutunza mazingira yaliyowazunguka ili kujiepusha na madhara yanayopatikana kutokana na uchafuzi wa mazingira. Habari kamili na Maua Juma. Wito huo umetolewa na Sheikh Hanza Zuberi huko Masjidi Mwembe Tanga wakati akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu. Amesema kuwa utunzaji wa mazingira ni jukumu la kila mtu na kufanya hivyo itasaidia kuepukana na madhara yanayopatikana katika mazingira yalotuzunguka. Hewa ya carbon dioxide, tunasema carbon dioxide. Sasa hivi unaambiwa hewa ukaa. Bismillah. Hewa ukaa. Ndio nini? Sijui mshafaa. Kwa hivyo inabidi tuende nayo hii dunia namna ilivyo. Sasa kuna mvua, acid rain, inaitwa mvua ya tindikali. Na hii mvua ya tindikali sote tunaipata. Ndio Uislamu na mazingira bila wenyewe kujua. Sote tunaipata na tunaathirika bila kujua. Mvua ya tindikali, hivi viwanda vinavotoa moshi mwingi, ukaenda hewani. Unapokwenda hewani, sasa kuna CO2, kuna NO3, kuna CO3. Sasa hizi zikachanganyika na maji zinakuja chini, nitric acid, sulfuric acid, tindikali zilokuwa dhaifu. Sasa tindikali hizi zilokuwa dhaifu ndio siku hizi hii dunia tulokuweko. Unakuta daktari wa ngozi ana wagonjwa wengi wanawashwa. Leo kama sisi sote tumesoma shule, zamani mimi nakumbuka nimesoma shule darajani kuanzia Quran class mpaka tulipofika chumba cha 6 ndio alichomoza mmoja kati yetu anavaa miwani. Leo standard 1 watoto 5 wanavaa miwani. Ukenda chuo kikuu robo ya darasa watu wanavaa miwani. Sio kwamba watu wanasoma sana. Kitu gani? Ni uchafuzi wa mazingira. Hata hivyo, amewataka waumini wa dini hiyo kutumia maji kwa ustaarabu, kwani kufanya hivyo itapelekea maendeleo katika nchi. Kitu gani anasema Mwenyezi Mungu? Na huo ndo muhimu. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minuna. Sasa hii aya hii unapoisoma ndipo pale unapokaa ukatafakari. Haya maji na umuhimu wake, maji yanapokosekana na mashaka yake, maji yanapokosekana mazingira yanapokuwa katika matatizo. Kwa hivyo tuyaangalie maji katika nyanja mbalimbali. Tunaambiwa huu mwili wetu tulokuwa nao, zaidi ya 60% ya huu mwili wetu basi ni maji. Wajitizame, haya mafupa ni kidogo, wewe mwenyewe ukijigusa. Maji ni mengi. Halafu tumeambiwa moyo ni sehemu kubwa ya kiwiliwili. Basi 73% ya maji ya moyo ni maji, na mapafu 85% ni hiyo. Aidha amewataka kupanda miti katika jamii, kwani ni miongoni mwa sadaka ambayo itawasaidia duniani na kesho akhira. Hivyo tujitahidi kupanda miti. Jengine katika Bukhari anasema ikiwa yoyote atapanda mti na mti ule wakafaidika, basi yeye anapata thawabu ndani yake. Sasa tizama, ukipanda mti kwanza, si umeleta kivuli, watu mafaidia kivuli. Umepanda mti, si kuna ndege wamefanya nini? Mmepanda mti mmoja mkubwa, ndege wanakuja kulala na zidondoa. Sawa. Sasa kuna kitu chengine ndani ya mti, mtu ndo unapata faida kubwa, thawabu nyingi. Kuna microorganism, hawa huwaoni, wako chini ya udongo. Wanasema ukichukua hii moja ndogo tu ya mchanga, basi wako trilioni. Na hawa wanakuwa vipi? Kuzaliwa kwake kama kina bakteria, kama kila baada ya dakika 5 anaanza 2, wanakuwa 4, wanakuwa 8, wanakuwa 16, wanakuwa 32. Wako chini, wanafaidia thawabu ngapi hiyo ya kupanda miti? Sisi hatupandi. Nikiripoti Maua Juma, Tifu TV.